Tukiendelea mbele ni kwamba mhudumu wa bodaboda alifariki papo hapo baada kukanyagwa na trela la kubeba saruji katika barabara kuu ya kutoka Madogo Tana River kuelekea Garissa. Wasafiri wanasema hali mbovu ya barabara hiyo pamoja na vumbi inatatiza madereva kuona vizuri. Sasa wanaitaka serikali kuanza ukarabati wa barabara hiyo kama jambo la dharura ili kupunguza ajali zaidi, wakisema eneo hilo ni hatari sana haswa nyakati za usiku. Kiwa kwa matatu ninapita nimepata kuna watu wawili, mmoja alikuwa hakuwa amebeba chochote na mmoja alikuwa amebeba maziwa, huwa kutoka Garissa akagongana na huyu yenye anatoka Madogo. Huyu kugongwa tu ameshindwa kujikontrol akaanguka kwa barabara, boda ikagongwa ikaenda ikaroli ikaanguka mahali ingine, jamaa ile mahali yuko ndo lori kamkanyanga, lori yenye venye ilikuwa inamhepa imeshindwa kujizuia mpaka ikaenda ikakwama mahali. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati, hii barabara ukweli itengenezwe, kwa maana vile tunavyoendelea maafa kila uchao yanaendelea kutokea. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kusaidia, kwa maana tukumbuka juzi wasili alipokuwa mahali hapa alisema kwa haraka hii barabara iweze kutengenezwa, kwa maana hii inaleta kipato cha wengi. Watu wa Northeastern na Tana River wanategemea hii barabara. Na ni usuni mingi sana kwa kuona kutoka mkasa wa maji uliokuja. Area hii ya barabara imeharibika kabisa. Hata gari mali zinapitana na boda na nini zinafinyana karibu kuwa hakuna space inayostahili.